Okwana chinga ki choku igorwa bene wechia bisichabo imemo chobo songo omodirector bwa administration kure county ya Kisii Daniel Ondabu Nyakundi nigaba ene kire buna serikali ya county ya Kisii ne chiko babwatesia asekelia baraganie nigobo igoba akire mbya mono ochia somo governor bwa county ya Kisii Paul Simbarati asogwe ikirania heira yae Maafisas wetu, wenye wamesupporti sisi, mpaka mahali tumefikia. Na niseme, asanti sana. Kwa sababu, hatungefika hapa kama si nyinyi. Ningeshukuru, tena nishukuru governor kwa support yetu, yenye ametupa, mpaka mahali tumefikia. Remember when you opened the office, when the governor came in at the ATC. He made some promises. Remember that he will come and assist you as a welfare. So, alisema Kiswahili kwamba nitatafuta pesa na mimi ni wasaidi. But the governor can only assist us in the accountability and transparency with this organization. And that one must be there. There is something the chairman said that we give. We try to give some officers to assist you. That one definitely includes. Pia hata kama ni mmoja au wawili ambao watakuwa wanakaa hapa wakifanya kazi kulingana vile inatakikana. And of course, we should give you the right people. Sindio? Yeah, hakuna haja ya kwenda kusema tumwende kuandika accountant. Hata nyinyi kuna accountants hapa wengi. Welfare ni kitu kidogo tu. Toa wewe na mimi nitoe tusaidie watu. Ndio. No, you don't know. We are not static. Kila mtu hakuna mtu ambaye anasema mimi hapa mahali niko siwezi.